maendeleo ya taifa letu la Kenya. Hata kule Kiambaa na Muguga, watu wengi hasa vyombo vya habari hawaelewi ni nini inaendelea huko. Wanafikiria ya kwamba ni huyu versus the other one, ama ni kundi hii versus the other one. Ile inaendelea pale ni a friendly match kati ya chama yetu ya sasa ya Jubilee na chama yetu ya future ya UDA. So hakuna shida hapo, hiyo ni maneno tu ya kawaida. Na unajua watu wa Kiambaa tuliwafanyisha mtihani mgumu sana to choose between the present and the future. Na wakawa ni watu werevu, watu wa Kiambaa na Muguga. Wakasema, we have business with the present, tutapatia kiti ya Muguga. Na pia tuko na mpango ya future, wakapatia kiti ya UDA kutoka Kiambaa. So simunaona ni watu wamejipanga. Wamepanga maneno kabisa. Sasa ikawa, ilikuwa watu wengine wanatafuta win-lose. Lakini watu wa Muguga na Kiambaa wakaamua win-win. Si namna hiyo. So mambo hiyo ni sawa. Sasa tuendelee. Na hata ile mzuri zaidi, walitumalizia ile kazi BBI ingefanya. Ilikuwa imesemekana BBI ndio isaidie sisi kusitokee fujo baada ya uchaguzi. Sasa watu wa Kiambaa na Muguga wametuonyesha ya kwamba inawezekana ifanyike uchaguzi, iishe, hakuna fujo na watu waende kazini. Kwa sababu moja tu, sio lazima ubadilishe katiba ndio kuwe na uchaguzi wa amani. Hapana, ni ule ambaye ameshindwa akubali ya kwamba ameshindwa. Basi maneno yanakuwa sawa sawa. Yule alishindwa Muguga, alishindwa na kura 27, lakini alikubali. Yule kariri njama ambaye alishindwa hapo Kiambaa pia amekubali, na mambo imekwisha. So wale watu wanasumbuanga sisi wakati baada ya uchaguzi, wanaenda kufanya maneno, wanaleta fujo mpaka wanafanya swearing in. Sasa wamepata masomo hapo Muguga na Kiambaa. Hiyo ndio maneno inatakana iwe inafanyika. Kenya itaendelea mbele, hakuna haja ya kusumbua katiba. Ama namna gani? Si mambo ni namna hiyo rahisi? Wanahitaji masomo mengine kuliko hiyo? Wamepatiwa masomo hapo ya rahisi na hawajalipishwa. Sasa wasome hapo, tuende mbele, waache kusumbua sisi. Mwisho, mimi nataka niwaambie ya kwamba sisi tunataka tushirikiane, na kazi ya muhimu kuliko kazi zote ni ile tulifanya, na mimi nataka niwahakikishie itaendelea kufanyika katika taifa letu.